Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aoneshe wema wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen. Mchungaji Isaya, ukienda kule kuona Apoi, peleka salamu Apoi, Bishop Emeritus. Ukienda kumsalimu, peleka salamu. Na nyinyi wengine asanteni sana. Wachungaji wanne si rahisi kupatikana. Mungu wa amani awabariki. Na watu wa PCC asanteni kwa kuingia program ya Padre Lawel. Na kumaliza Serenyo, Mungu awabariki. Asanteni.